ya utso sijini haina mruwa nzwedi ni ya Mwenyezi Mungu. Ya utso sijini haina mruwa himiledi ni ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sabran ya Uthman. Le fitna lenea. Waeneza lila fitna. Le fitna lenea. Lijaya huma halapia. Eza dunganda zibi. Subhanallah ilazim. Baanda yabo. Wanruwa ndisa upangwa ili wanjie Madina. Haukana wasawa monte wa yezitwa. Ukahari Uthmani nguhibu ze mali za umma. Na hizo nrongo za nrabu. Ukahari Uthmani hanika ze famiza heze posto. Na hizo nrongo za nrabu. Wamonte wa Islam. Si makafiri. Wa Islam. Wamontewa. Waroha grupu yatimu dimil. Dimil. Grupu za roha Egypti. Wabalia ze mpanga neze sila. Na waza roha Iraq. Zibalia. Wamontewa. Wazingiza wa mji wa Madina tulmunawara. Wa mji wa Madina usiriklewa. Ima sahaba kwa na ushinda wa wane na dimil. Dimil. Ya tena wa Islam. Wa monte wa yezitwa. Ili waje wa uwe Uthman. Waje wa sijini Uthman. Wa monte wa yezitwa. Ne grupu ya Abdallah bin Sabah. Wajaya wa mjini Madina tulmunawara. Wabaliaze rajizila, no usiula, wazingiza wa mji wa Madina, kabati uroho, hata yejuma izilo akeja swaliwa, umsirini hamtume Muhammad. Umsihiri wa mtume ubalwa. Ishia wa Islam, wawanduamba wa Islam, wakubaliwa monte wanema Yahudi, wakubaliwa badilwe zitwa zaho nema Yahudi ili wayenge Uthman. Waja Madina wa ziyata ze swala za jamaa kabati uroho. Yunsemen kabati uroho koda honi hai. Madina isirklewa. Hate juma wa iziya. Kabati uroho koda honi. Msihiri wa ubaye wa sirikle. Subhanallah ilazim. Wamba ngaranza wa Uthman. Ngaranza wa Uthman. Mana rako jahunu ujiritsa ya Uthman ibn Affan. Imri ataka nyi Quran. Wamba rambi wa zambi ya fanya Uthman. Rambi wa yo dhulma fanya Uthman. Subhanallah, astaghfirullah. Uthman. Rambi wa jau, rijar mta. Allahu Akbar. Ali ibn Abi Talib. Radiyallahu anhu wa arda. Hapara masahaba. Wakatua some person. Ali havaya. Ali ibn Abi Talib. Harenge. Nguo hatia maruma huituan. Nguo nzidu haitia huituan. Ende kumsirini hamtume habu wabu wabalu hanjia. Awasular mwale kaburi la mtume. Hare ya mtume salam. Amba salamu alika ya Rasul salam. Hasalimi ya mtume. Amba ngarjoho na anakaribu. Ali hareje ya hodahoni. Hare nge upanga wahi haulekeza. Ukana ntambiti. Alekezo upanga havaya. Haroga direct. Ha prepare masahaba 300 kama dine circle wa deja une semaine kabatsu roho kabatsu swala kabatsu onoko solo mana hone madine circle wa pia zenzia pia zibalwa tsindoka wa circle mji wa baya zenzia wa circle ne zenzia kabatsu roho ye roho ngutu pulashitu ali ha roha dunga na 300 personnes direct wa roha subhanallah wende hata ali hawaswili ko da honi ha Uthman ibn Affan haremu mlango. Uthman amba ewondo. Ambla umjwa Madina usirikilewa. Nenyumba ya hotse na isirikilewa pia. Robo juu, robo nsi. Ata wahiyabo juu. Armwe sakafu wa sirikile. No mjwa usirikilewa. Na wende amiri al-mumini. Wende zomana. Ali amba ya amiri al-mumini. Ya Uthman. Sika huja. Zati prepare 300 person. Masohaba. Womtume. Wenza mvu. Mashuja. Wasubuti. Ngaranzuri nikeye amri. Ariwane, no one ruwano, besho wambawa wa Islam, shawatadia, ye mru ya hansi wani Omar ibn Khattab, na uwa hansi wani Abu Bakar, na uwa hansi wani Mtume Salama, uwanru wa haja warengo mjwa Madina unu, garjo wana nao, gasi 300, riba na zempanga. Uthman hambi ya Ali ya Ali, ikaku kubalu kaminde amiri l-mu'minin, ikaku kubalu kati hansi wa, no wa Islam, ukubali ukami sahaba wa mtume. Uze kubali amba tikubali. Amba kukubali na unu wanru madungana. Masahaba wangu angalia Uthman. Amba kukubali ukamtume hamba hanibushirie mbebo.
abana amba hukubalu karika mahala fulani bu ali mtume habejoto wazimali za hakika hulusha isimashila hashiniko wa islamu aniibure wadonwe maji amba muham garantie mbebo ali amba mweshele ibn abbas ngweshele amba mweshele ambenga mtuwa ushahidu katitowe mapesa ya utihulusha isimaishu ali amba mziju utowe mapesa hulu ambenga mweshele waka mtume haba hagarantie mbebo tishihulu amba tishihulu ambenga mweshele wa usikuwa nrakenda waniliye dinu harumwe mkodo ya fulani mtume amba mriato wengami ya jana na jau amba tizitowa amba jau na jau tizitowa amba na ambenga mweshele waka mtume haba maudhara Uthmanu mafalio mkatina mba problemu zuni yafanya basi mbeboni abana abenga mweshele waka usiku fulani mtume aka ufumbua ndoro mbebo ni hanivumbu abana abenga mweshele uja abana hawashele zi zambana amba bas ikamkubalizo na mume bia mtume azamba na mrejeo malahoni hanyu mwende mwatoweze nguo hizo mhensi zempangaza hanyu bwa ruwaja wao wa montewa ili waje waniwe mimi Uthman. Huko ajaka huja wa waneno wandu wa Madina pia. Waka huja wani uwe mimi. Wantowe plus nilio. Na mwende mwalale mkenzi. Titowe amri mtsi wane. Ambena mwahenzi. Tsina ukarali. Wafaisila mumzima. Yatolwe roho Madina. Hasiba bundami. Umji wa mtume. Kawana uti hadamu. Asibabu ndami. Ikanga mwanzo mwane. Ngabu wa islamu wajo huloya. Hukango uwenji. Wabalaze mpanga. Ngamjoka aliwe shujaa. Masahaba njima shujaa. Ngamjo wana. Shanga wajo hufa wa islamu. Ngabu wanashe wajo hufa. Ngabu wanro wajo hufa. Na mwarenzi. Edamu ya hangu. Yonyangu. Rahane zedamu za ho umma. Na mwarenzi wajewa ni uwe. Nikayefidia. Ya ho ummati Muhammad. Watitilwa damu harumu ummati Muhammad. Uthman. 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 Ya Uthman. Ya Uthman. Ya Uthman. Na mwarensi wajewa ni uwe. Ni kefidia ya hu ummati Muhammad. Ali. Hala wuli ya Uthman. Amba barakallahu fiki. Yazimungu na ubariki. Karna ujwari khalifu ya amri wende amiri waritendea. Na hudungu ze amri za mungu. Hudungu ya za mtume. Hudungu ya za hedini. Hudungu ya za husilam. Yabu lazima karna ujwari harai. Wala karna ujwari ndi hule. Bismillah. Ali ibn Abi Talib hala Uthman ibn Affan. Baada ya sayamlaha wasawa dungana wasawa rejei. Uthman ibn Affan inge hodaho ni hake. Wala wanru wazingiza nyumba. Na womji urengwa mateka kabatiba hano bovira. Womji pia urengwa mateka kabatiba hano bovira. Tihale wanjia masahaba wa ili nguanzawa wala ulia Uthman ibn Affan. Radiyallahu anhu wa ardahu. E masahaba wala wanjia nguanzawa je wala ulia Uthman. Uthman amba na mwabuliye uwanjie. Subhanallah ilazim. Ima sahaba wala wajangwa mlawliya. Uthmani hakanti watasi. Haka usoma ila Qur'ani. Uthmani ibn Affani hakanti ngusomu iye Qur'ani. Ikawo mengwa ni mema suala rakara ya uzisa. Wanruwa kaujibu. Iaya yori vumbua. Shalhamdulillahi wanruwa sawajibu ima suala. Karturenga wa masuala ya nyumeni. Wala wasawajibu. Wasawajibu shakarturenga wanruwa nyumeni. Ishele mratu jambangu jibu lewe ya mbingu rektifie au kaisa ziviri. Aizo ye sahaba woye Uthman ibn Affan hakanti watasi ngusomo ye Qur'ani. Banda ya kausome Qur'ani hafungu ye tumu tena. Subhanallah. Omwezi unu rulonu wa unu. Allahu Akbar. Ndo mwezi unu rulonu wa unu. Zenti huzinu tena. Mwezi kume na nane. Dizuit ya omwezi wa dhulheji. Nde mwezi kume na nane. Dizuit ya omwezi wa dhulheji. Uthman ibn Affan. Akanti ngusomwe Qur'ani, habawo msohafu, ngusomu, netumu,
basema adui wala rahawe janjia ngabu masohaba wa njia wa mlaulia wa mambia ukaya Uthman enyumbago izingiziwa yisaka batibahanu yemaka wadejo wa nduwasa wa zingiza wa mjiu saurengwa na ungo ajuu njia hunu yekango wanzo rifanyeje Uthmani hamba mtikani harara babo nisoma uye Kur'ani wanu na funga yetumu ambati zingarwani mna usingi ziruku ambati si uhambari wani soma u msuhafu wanu ambati wano mtu umetabirini mtu umesasalama Uthmanide wambo hawano mtu umetabirini ambati wano mtu umehakantide na Abu Bakr Siddiqi na Umar ibn al-Khattabi wakanti nguwa laumba hindu Uthman ambati jusum hono tikanzani rewangu nilemi na mtu ume wahi mtu umehamambia Uthman ukana ya Uthman rahauti rumhono bangono woyi Umari woyi Abu Bakri vanunga si akhira nga sohari mwaze neema za hembevo na wewe ngawe duniani shekango wanzo ngo Joshua zisenzima izi kujiria wa higo mnyezi mguwa sano nesa mtumende wambi Uthmani harimwe tabiri hambe izi uhundra wa higo uka huzingiriziwa husirikilewa hambe mnyezi mguwa sano juliza zikhabari izi uhundra wa higo ikango wanzo mjoko mbele ya dua mnyezi mguwa ya uvukishe ya husove kwa na ushinda wa hurenge ndenrongoo ikango wanzo ngojo huja ujerile mbabi hunu rifungue rifuturu bamona maufunguye tumubo Uthman ngojojo ushuwazise ngo ujo nifungue mina wele obo maharibi na Abu Bakri na Umar au ngo wanzo mgu ya husove utife iho Uthmani hambiye masuhaba ala uka bahitishu wazise harimwe tabir hambati hambiye mtume ukana ahalan wa marhaban bi iftari maa nabiyi lmukhtar ahalan wa marhaban اهلا ومرحبا بالافطار مع النبي المختار اهلا ومرحبا بافطار مع النبي المختار اهلا ومرحبا بالافطار مع النبي المختار عثمان هم بيما الصحابه وكانت سيوان هم بيمتن وكان يا رسول الله هم بس افنغ ميرافي يا دنيا ما فيت سنتنا جنيو ورنسي وفنجزو وانزاو nga mwanzo nije nifuturu mimi nawe nije nifungue mimi nawe bo maharibi na Abu Bakr Siddiq na Umar ibn Khattab baada Uthman yambia wala wandru ya tabiri yaiona kama jabira muda mwinjibala wala wandru wa vujivuriza wajivuriza hodahoni ha Uthman ibn Affan baada wajivuriza hodahoni ha Uthman ibn Affan wajivuriza hodahoni ha Uthman ibn Affan banda boye mrumshe wa Uthman ibn Affan hashemeza banda ya shemeza wa Mungu wa mhono subhanallah alazim de mrumshe wa Uthman no wana wa Uthman wa himingwa wana mbabaha wana mna torturewa imrumsha Uthman boye wana wandu wa jivuru za shemeza enginda wa basi watu Mungu wa mhono subhanallah alazim zawjatu Uthman imrumshe wa Uthman hoshemeza watu mkatu mhono direct watu mkatu wabadonga liyezu mruma kwa jukufanyo watangela Uthman turtuir wakati kawuti eshele ravance rahaze minuti za jahisa wakaze minuti za bakinchashi ireste mpe de minuti basi enamna waka uturtuir Uthman warenge ila riko hamba msumari au shuma da zile mruwa kuzodza msumari mna msumari mtiti mruwa kure matoli itina mna waka wa Uthman warenge ila mru ya kujo za upando ila mru ya kukata mir warenge na marto yani hama mru za upando basi wakaza wifubaju wanja yudi mani edamu ya kauruka idzubu harimwe aya Uthman ya kausoma ikawudzubu harimwe ila aya Uthman ya kausoma fasakfika humullah wa huwa samiu al-alim marto na yoti msumari sha yoyo kashuma ja kuti mrambaje mrukaza ja kamrungu dzodzose nyimpando mrungu nzo ya pasuwe pando ya jokaza mbarungu ngonzo uremenja u basi warenge ndini wakaza rimwe chefu basha Uthmani Uthmani azigaro mswa alhamdulillah wakauremedra basi dzubu bani paswa chefu basha Uthmani ikata chefu basha Uthmani tso paswa chefu basha Uthmani subhanallah yum Uthmani harende jamiul Qur'an imri atsanganye Qur'ani ino risoma woleho ye Qur'ani ino indi hayanziwa harimwa harimwa fei zazaza miri yanziwa harimwa ngozi zambe na mbuzi
Zaka udofanyi wa yanzi hiwa. Itanganyi wa mahala yewa. Uga hafso mrumusha mtume. Uba krusidi kamba na zirengwa zjezi yewa hunu. Ika itanganyi, ika harfe, ika indi niba indi anganyi wa rumwa mama amina. Uthmani ndi yaka ujaya itanganyi ifanyi msuhafu mzima. Lewa risoma wa msuhafu hunu. Jamihu al-Qur'an. Eyaka uja tanganyo mswa hafunu uke mredo usoma jau itike, itike uwani hula ila ikangozi yanzi wa aya hula ila yanzi wa hula Uthmani yaka uja mbe nambale mje jiri tanganyo rifanyo mswa hafu uke mzima jau eshele Kur'ani ya mgu itijo hitawa yekurni ya mgu itijo nda itilwa mushkila ne madui watu jwenda wa ishanji nambale mje pia rizi tanganyo mswa hafu wa mgu kaya mzima utijo utilwa shaka yekurani rihifadhi ya tanganyo Kur'ani ya mgu yede namna mumkaza rabu na humsijini hata mjanga mumtortureo. La ilaha illallah. Subhanallah al-azim. La hawla wa la quwata illa billah. La hawla wa la quwata illa billah al-ali al-azim. Subhanallah al-azim. La hawla wa la quwata illa billah al-ali al-azim. Subhanallah. Baada yabu ezajirin azibi. Subhanallah. Baada yabu. Wamtortire yeshumashi zubu yedamu yuruku yikaw zubu harmazila aya Uthman yakawsoma banda bala Uthman ibn Affan yedamu yadzuba Uthmani hayya directo harima umsohafu wamdungu bala wakahumtortire na humkatakata shatudoka wamuwampaswa shefu babahi shawaka udorenga indiniwe rema waridi warege asatsina wakaza wetswa juu yongala torture wampaswa chefu bedamu ya dzuba hadzubu jao halalar mom sohafu wakaurenga tsina wakaza wetswa juu tsena waridi wareme wadzubisa harme servo womdzubise wetswa juu Uthman ibn subhanallah wanwa tabiga hedi nini bure bure watso urendwa nayi watabisho urendwa nayi hata baadabo wasawwa Uthman ibn Affan le fitna linjia zila wakautsaha wa humru watia le fitna baada Uthmani ya sayauluwaya wala wanru wa roha haukawa joke izo wa haja wajewati ya fitna warekile no mji wa Madina wasawa tambalia wasawende zao o wakati uonga wa sahada wamba Muawiya hanome wa guvernueri ugarimwai zensi za shame yuhu siri Jordan Liban dan l'epoque eya mnome Uthmani ibn Affan haukawa sahaba mtume wambwa Muawiya hanome wa guvernoriho haka hendesa zensizo banda wele fitna linjia wema sahaba walo Madina wavoti ndobi Ali ibn Abi Talib Ali lazima renge plasi ya Uthman haukawa Bakr Siddiqi hafu Umari hafu Uthmani haulo hafu eya hansiwa Ali ibn Abi Talib banda Ali ya hansiwa eza jirindazi wanjia fitna. Ya fitna dalibi, Ali ibn Abi Talib, hawa unestu ya songyo nziru. Wanru wazingize Madina ni maadu nyingo wenji. Ikadu anzatanga zenkodo, ya zingareo wanru wa Uthman, ya Madina ngejuriki. Uka ungo wenji. Na uwaja wenji. Zehabarizi wa suili Muawiya, sohaba. Yuhu akaru mazenti za shamu. Yuhu siri. Akayuhu. Dalle poko. Ya sohaba hamba, no. Lazima wanru wa Muawiya wa Uthman watsawa wa uloya warengewe hadi Ali hamba njaharaya ngarjo watsa shana remidestu ya soikal meherangu ye problemu ya ndisa yabo Ali hamba amjo watsa hari warenge hatu shestu ya soyongi wa grave Uthmani hafu yo grave no wamua ngo wa wenji wazingize Madina ngo wenji na sila engar joko zingarando wajua na wajua Madina watazana mungu wajua na remidestu ya soe kalmehe rirengeze zwa manaranzi ngerjerdo watsa ye problem ya ndisa ibanda wanjia le fitna lendele sha e masahaba wa hansi Ali ibn Abi Talib ya ndia stahik Ali ndia stahik ya hansi Ali habak sha Muawiya hafuruhula na iba hengene haki ngutsa wali ina mrugene haki ya she ya kane haki ya inji Ali ya uka, lazima ribu li yestu ya soi kalimeherangu, yestu ya soi tuliranzi. Urehuti tujo wana nangu nga wenji, tujo fawa. Ye banda wu ya jirindini, ye deba yendele. Ali, harumu katra, haendesa, yende thomana, haringi khalifa, hawendele ya zihabari. Ye mkodoka ijaka inji, wajia problemu zinji na zinji, nituanza nendele iho, sha,
Eza jirindazi. Baanda yustu ya soya ndisotulia. Muawiya hula wasawa elewazi khabaruka na remite ranzi. Yustu ya soya tulia ranzi. Ilirifange mkatabari ziyenkodo. Ali hapu wa masohaba wa ili. Wende wa ishiliane. Bahe muawiya hapu wa masohaba wa ili. Wende wa ishiliane. Umkatabo ka narizie watikenkodo. Wahi wandiso wana za gurupu zo mbili za masohaba. Wandiso wana. Wakundizo ima Yahudi wakauta. Wandiso jiwana, masohaba wa ishiri kanarizia, rti jiwana, wapa masohaba wende wa regles tu ya soya, ikubeliwa, watulia, wende wa ishiliana, ihadisisi. Yabu wa ishiliana, Abdullah bin Saba ikajajibiwa, ukawardi wa ishiliana. Je, ni grupu ya Ali, ni ya Muawiya wa ishiliana, ihadisisi, zila mkondozisa kwa baba. Hamba nuki na ukiri, je, naripange wanru wa raru, je, grupu nraru. Ngwendo wa uwe Ali, ya grupu nzima wende wa uwe Muawiya, ya grupu nzima wende wa uwe Amr ibn al-As. Wakati uzima, alafu haina wanru nguwa johamba, wala wa uloyani Muawiya, vahe wala wambi wala wa uloyani Ali, alafu basi, ritele fitina ilo, o Islamu wajiwane nkodo yu abasi. Atampa kiduna izi. Subhanallah al-Azim, la hawla wala kuwata ila bila. Namushie. Namushie namna wapanga abasayinu wapanga grupu nraru ze grupu zonraru gazendoda ku ze grupu zonraru yenzima wendo wa Ali anafabu Ali wa ruhengo ajamba bala wala ndo wa Muawiya namushie alafe grupu nzima ngendo ya uwe Muawiya. Aba huwa Muawiya ngwa jamba, ya wabu Ali wa menye mikataba rafanya wakauja warulilie Muawiya. Ya grupu enzima, wende wawwe Amr ibn al-As, ya kuharimwe suluhu, ya kaute suluhu, wambibayo ya, wale wakanza wawwe atiate suluhu, ya suluhu imenyewa. Wale kaute suluhu na Abu Musa al-Ash'ari, ili wati msajaja, ilo wa Islamu ritojiwana, ili wake grupu za wa Islamu, ili ritambalie, wa Islamu wanuambi wanungo wa Ali, wanuambi wanungo wa Muawiya, wanuambi wanungo uja, ili ritojiwana rike nkodo, wala Abdullah bin Saba, ne grupu ya hahi, wawonana wafanya yeku, watowa ze grupu zonraru. Ye grupu nzima ngeenda wa Shami, wazen tiza siri, wende wa uwe Muawiya. Ye grupu nzima ngeenda wa Madina, Wende wanda huwe Irak. Wakatua alinge Irak. Wakatua aliha ruha Madina. Hasange Irak. Hawakange no wanruwa hake. Wanruwa mdungu. Wende wa kumsiri ni Ali ya kuswaliza. Arumu mjua mbo kufa Irak. Wende wa muwe. Wasaya wende wa uwe Amr ibn al-As. Subhanallah. Ze grupu zonda ruzitolo. Zende zangamize owararu. Zabarindri. Ili le fitna lijua henea. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لفتنا لجوهنين. إذا جيرنا زيبا باسبوة تقوف. يقربون زيما يتندلوا نكاب نجيمرو يدوهم بو عبد الرحمن ابن ملجم. لذين الله لك اسم عبد الرحمن. ابن ملجم. وندي يرنجي غارانتي وندي ووه نوبي ووه علي ابن أبي طالب. عبد الرحمن ابن ملجم. كتنو قد وفكر كبالا إلا دي قربو إلا. Yungundo sangat ndo wali fajiri. Ika Ali ngunjoko msirini wa muwe. Aba he grupu ya saya wende wa uwe Muawiya. Ze grupu zonda ruzitolo wakatu zima. Uwaruha wende wa uwe Ali. Yebwana woi habwandabo msiriju do msihiri wa kufa. Do msihiri wa kufa. Ika mwezi shirini no mweja. 20. Gabwamba ndi 19 wa samba ndi mwezi shirini no mweja. Uthman Ali ibn Abi Talib. Haroha ngundo ya swali ya alfajiri. Halala, nguto juo na feblu. Ndo juo na mziru Ali. Amange mziru. Ali. Hamba, juo habi alfajiri ngeo karibu. Ngujiro ngozo, juo habi alfajiri ngeo karibu. Mdo mshambe urende bu Ali. Hamba, mto juo nanga mi feblu. Hamba, ya alfajiri ngeo karibu. Hamba, manra po Zimbabwe. Harda wambi yoka. Ya alfajiri ngeo karibu. Ali ngwa mbi mrumshi. Amono hama banu ye mautika itihule. Ye manezi ungo mjiwono feblu. Mbeseba nunga mundu harumwe mbebo ya mnyezi mungu. Allahu akbar. Allahu akbar. Haba mtojuna feblu.
muna mabesa vanhu kama udari mwemhepo ya Mwenyezi Mungu namna njiona alafungu chirongozo aba 10 juha buhali juha kakurwaji bekembe boija mukadoka feble ikembe boya mungungio karibu mukadoka feble amangu chirongozo subhanallah amamri adzubisiziwa dalili kwamba mado ama ilham muhalamin mtu adzubisiziwa rongo ngujirongozo ngujirongozo subhanallah ajua ambie mrumshengona mtoje na feble haruha havaya hatawaza lakini wala Abdurrahman ibn Muljim deni wandu yakanao wahimi bom lango juwa bwandaya wandu wanjom sirin kwa lingo dum sirin nda soli zalfajir basi ali hajusomdu ngwanzo yanjom sirin wandu wala waka kumzingara ali gale yo surprise ali yeshu jaye na mvu shakatina upanga katina kajajipanga surprise walfajiri ndu njom sirin hajusomdu ngutu hom sirin yandia soli alfajiri ya solize wandu wala waka kumzingara vahebwa na wala Abdurrahman ibn Muljim ya rengu panga wa heshondishi la tena hashitasumu puwazo haka urunga alihom bani tata waka kumzubia pala wa mrunge ali ya upanga ula wa mpasu pasu pasu wema rumbo wumlango juu woyanjia wa kumsirin woyanjia wa kumsirin subhanallah na woyanjia wa kumsirini basi hali ngo juzu ya hamba. Ali hamba kalima zima. Kajamba yeti hide. Kajamba za jirindi. No. Ali hawa hato mduho msirini harungwe zila. Basi Ali hajusaki yo hamba. La ilaha illallah. Fuzdu wa rabbi lkaaba. Fuzdu wa rabbi lkaaba. Fuzdu wa rabbi lkaaba. Dile kalima Ali hamba. Atajorungwa. Homsirini nguzugo. Yedam. Ali hamba. La ilaha illallah. Fuzdu wa rabbi lkaaba. Yeti wode. Tiganye. Ngamulo ya homsirini hamnyezi mgu. Ya Allah. Yeti wode. Yeti wode. Fuzdu wa rabbi lkaaba. Fuzdu wa rabbi lkaaba. Fuzdu wa rabbi lkaaba. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Fuzdu wa rabbi lkaaba. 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 Subhanallah. Aba la ilaha illallah. Fuzdu wa rabbi lkaaba. Aba tiganye ngamlabo. Nemgu mwenye lkaaba tiganye. Harungu pa. Ngo ufama no tiganye. Usifa no tiganye tiganye fustu nisulu ya msirini hasababu ya Allah njaulu ya harimu uchafu na utobiambi shangamulu ya msirini nja Allah fustu wa rabbi lkaaba ali habasu fustu wa islamu wa yaza jirindi wala wanruwa warambi yoneze mpanga za hawa wajapa sali woya lala wansibana neda mungu tuwamba fustu wa rabbi lkaaba fustu wa rabbi lkaaba ali hajajusiwa hamba lalala heche hamba kami na udhu hajusiwa no ye marumbo hutinto manu kami na udhu naruswali ranzi subhanallah naruswali ranzi neda mwame naruswali ranzi na watende mdu ya kuriswali tina udhu answali zingoro na mtende ya kuriswali Ali hakanzi, wala wahime Ali hakanzi, neda mwenefiju, haswali, alfajiri. Banda waswali alfajiri hajara ulu, uwekoda honi. Waduanga listu ya suu, lazima ngujoka kufa. Ya juka urenge plasi ndobi ya basa, Ali ngufu. Ya urenge plasi, Hassan. Ndobi, Hassan. Bofu, sasa ngaru wasu liyo za minuti tasi. Namangali, Ali ngufu, hauswea, Hassan harenge plasi. Demwana wa Ali wa Mbwa Hassan. Dembole. Auka Hassan, dembole, demhu. Ewa Bili Hussein. C'est pas jumeau. Non, c'est pas jumeau. Le grand, c'est Hassan. Après Ena, Hussein. Wa wakazana différence ya Ena. Angeije Zainabu, angeije Wasaya. Ala fie mhu Hassan. Ali, ema sahaba Mbwa Hassan. Ngore nge plasi ya Ali. Hassani hafoti wa nwa Islam. Harenge plasi wa yafao. Banda renge plasi. Ali hafu, Ali hadziwa. Baanda Ali hadziwa, eza jirindazi. Wabiri simu wabari.
simwa Hasani haunjila owe Islamu pia Madina Maka Madina Iraki pia Hasani haunjilo umma Madina Hambenri Hamba ntuanza wakayedaya Ntuanza wa Islamu wamane Ritike grupu mbili Ukawala wa Muawiya Wanua Ali Ritijimane Ngamde misione Mimi Hasan Zenrongo pia tinika Muawiya Endesa wakidhoma na mzima watike madhoma na waili au kama wao yanga wadhoma na zenti za Shami ho Siri na Jordan hiyo wangu mimi nga midhoma na Arabi Saudi na Iraki yabonga si grupu mbili yabonga bajo unja fitna tsener jerivurane rjeri jimane yabona watoka dhoma na mzima Hassan hataroa rubanda ya simwa hadeklara mbati demission Muawiya renga rekene dhoma na mzima ihadisisa subhanallah wanruwa mba Abu Hassan Ingo jukarishi ya mtume hazamba zinu wakati wakamwa na mtiti. Asana mba, mtume hambaji. Hambu wakati wakamwa na mtiti. Hadithira nguwa ni imamu al-Bukhari, rawahu al-Bukhari. Wakati wakamwa na mtiti wa Bubu Hassan. Mtume hau vahara. Wakati wanga wena demu watu romua. Mtume hau vahara humi mbarini. Kukamwa na mtiti demu watu romua. Mtume hau jusa jau humi mbarini wakati mtume. Badi mtume hawono zinji Badi mtume uwona hune Hamba mtume rimwishi ya hauvaharu Kama na mteti wasa Haujusa homirabuni Homimbarina ujusa jau Hamba inna ibni hatha sayidan Inna ibni hatha sayidan Walaalla Allah an yusliha bihi Baina fiatain Azimataini muslimin Hamba imwana hangoi mtukuf Imjuhuwa hangoi Le petit fils la Hassan Hamba wa imwana mtukuf Hamba mungu ngujo jailie mwana woyi ya jayati yesuluhu ya heze grupu mbili za kislamu zijuka wana. Allahu akubar. Habibi Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Na msaliye mtume mumtine jemu spesiali mtume Muhammad. Mtume. Yoro wakata mtume. Yoro wakata mtume. Mtumaja hafu, hazamba. Waja Abu Bakr Siddiqi hafu. Waja Umar bin Khattabi hafu. Waja Uthman bin Affani hafu. Imagine. Abu Bakr Siddiqi harumu 2 ans plus. Abu Omar harumu 15 ans plus. Uthman harumu 2 ans. Ali harumu 4 ans. Après ya 30 ans. Après ya 30 ans. Abu Bakr, Omar, Uthman, Ali warumu 30 ans. 30 ans. Wawane, 30 ans. Ila zila mtume ya zamba apre ya 30 zija. Hassan hatia ila suluhu. Hamba ya suluhu dayo. Ya suluhu haba yuzo mtume ya zamba. Hazamba ukambu wajoka utia suluhu ya huwa islamu. Wajoka umana. Ya suluhu ijiri. Ya amani ijiri. Ya bande amani ya jiri ya za jirindi. Ya voraha Husaini raha katurenga dhomana. Raha. Husaini kana ujua renge dhomana na muwahenge ya voraha. Sha Husaini. Gaba choka ujaza sasa edazi ya problemu daba ya grupu ya Abdallah ibn Sabah waridi wa onana wa mbano kena ukiri o waislamu wa kiharimu amani wa kiharimu suluhu watijiwane yestu ya siyongi yondi abasa muawi ya renge Hasani hademisione kena ukiri Abdallah ibn Sabah mbano ya rifange problemu grava basa enda hii Sum. Gebidiyo Hassan yali swa sum. Je, Hassan ngebidiyo yali swa sum. Hussein ngebidiyo yale ziwa. Yende Iraki. Yende ya renge dhwamana. Yambaba hahe alei. Eka harenge. Rijuse fitna la satena. Je, eka haraya Hussein ngebidiyo ya uluwaya vahe. Shange bidorandise Hassan. Je, nanu wanruwa Muawiya ngebidor juse problem. Nuwa Hussein ngebidor te fitna. Ye Hassan ngarjuko muwaje. Ambadim rumshahahi. Abdallah bin Sabahi ambadim rumshahahi. Dim rumshewa Hassan ambanam. Dobi, Jouda. Yo paron dobi, Jouda. Jouda ibn al-Ash'as. Jouda! Habana balwa yaje. Na mramene Jouda. Yani kiwa promesi ya mapesa. Ya luolwa ni mru. Kabaila. Harimwe makabaila.
y a lissé Hassani poison. Mission ratée. Jouda Haparwa. Haounana Negropo. Ya Abdallahi ibn Saba'a. Gebido ouwe. Emrumaha ou Hassan. Umchini poison. Nesu musinda sirjoki prepare. Ni namna ujoka umlisa. Ganzo ya lisi watrofu wa Yesu mwini. Ilezi ungo za hezi tibaki hata. Ujoni kwa mapesa. Ulolo ni mru mtukufu. No. Juda. Ujoka kundekuwa jebo juda. Mapesa nga uhada yao. Uwe mru mahao. Sepa ni mportuki. Mapesa nge ajali. Mapesa nge ajali. Na mwanamume ndovi ujoka ukamtukufu. Rahana Hassan. Yazalwa ni Ali ibn Abi Talib. Rahana Hassan. Yazalwa ni Fatima. Fatima hazalwa ni ndo. Mtume Muhammad. Mtume hamba inna al-Hassan wal Hussein sayida. Shababi al-Janna. Hamba Hassan na Hussein. Waunde majweni wa mbevoni wajoka uka mashefu mbevoni. Ya zamba mtume hadithi sahia. Hamba sayida. Waunde majweni madhwamana wa hema shababi. Wajoka uka mbevoni. Enga wena mrume shababi jweni wa mbevoni. Mtume ya mwanza. Mtume ya mtukuza. Ya mruwa ya homi mbarini ya mbe mwanangu wa imju wangu mtukufu. Ngo Hassan. Uje ugundi mrumede mweji ujoka ukamtuko furahana Hassan. Mapesa ya wangamize mojuda. No. Wanumruka na mrumme mwema. Mruha mtsimbi kufuruha mrende nai. Mrauno kabala ya msubuti. Mrauno kabala ya mjewiri. Mruha mrende nai haperde mrumme. Mrumme hakundu mrumshe mruaji. Iyo ndo wakati mrumshe ya kuji regrete. Kwela unrabu. Wallahi ya ni mwambion. Juda ngojola hasa rabu juda. Honana na Abdullah bin Saba'a. Ani muziso nibu watukufu. C'est vrai ou c'est pas vrai. Le regrete ne vient qu'après. Mrujwa hundu mrumme. Umando ni mrua mbase bo. Mbase kamru katuanze mrumme. Mrutso unra 40, 1,000 forty. Na balo wakati mruka umwanza ze 40 zila zikavala mruka jaziwona. Ze erori zila zukavala mruka ziwono. Mahaba, nga muhanzo. Sheka mruwa ndisomba, vanunga wejau, vanunga wejau. Yohambu aboe roho isa ishanji. Ika mruka tuanza mru, wakumori wamba, mwenga mru kato zinabihi. Wangazi cha walagua mwenga mru katso zinabi. Ikangu wanzu mru mekweli. Mru kadona fots. Mru kawono erer. Narende nai nafange jau. Sheka mru ngu wanzo. Zouka mafits. Sheka mru mshandi somba. Vanuwe jau. Vanuwe jau. Yohambu abo. Yenfi. Yiramba la huharima. Yezio. Yabo yenfi. Iramba ya uharimweziyo. Ekambra ndisona ze erori. Ekujajua. Ekujajua. Unanza. Yaweka ndiso ambaba nuweja wanunsuhele wabanjau. Yawambe mahaba ya sayaroha. Hasa hadanganyi hashihitso hadanganyiwa. Basie hasara yuko mwisizoni. Wanashe wenji wa Komori. Wenji. Tseda msubutina bebanyi unambiazo. Wenji waloma lahoni wa regreteo. Wenji da nyi wanashe nyinyi wa her darasa wenji wanambia ozo mikanzani kashi ukabofu wa mtamani mrumangu wa rejei bofu ya java saa wenji harimwanyi nga mnambia ozo ukabofu wa balanja kaujua kabale mrumangu wa kaunanza wenji nga mnambia ozo ukabofu hati duanza mbaba huwa na rejei wenji harimwanyi nga mnambia ozo ukabofu umaskini mbaba huwa na banga mtamani ya rejei atashaka tsukiri wenji nga mnambia ozo nyi unambia ozo. Majito yolo mwisizon. Shema shoka shijulo raha shejala wa.
mbe njema mruka ijira haye jalawa reka mrumme mwema reka mrumshe mwema mrumshe mwema ikasahalawa mruhundu mrumshe muyi rahano la ngutsimbu mrukufuru na urenda mrunai yadu wakati mruko jokabele mrumshangwa kamwema na mrumme mwema uhuanzu ulona roho njema nawe mruka mji mpaka wandru wa lawana mruka hundu mruaji hatsimbia mrukufuru zinji bahewo la kahundu mruaji hamone saraha ni wakati mruko regrete mramba maskini mbaba huwana maskini mrumangu wa ava jorda naronane ugarimu epizodi ya maudu parti numero 2 watukufu o wakati usauhisa shamaudu ngarjufanya na kabula edarasa kartutsa harudufanya bo maharibi au kangiyo masihu haku ngarjufanya 19h besho ngabo wajuka hazini shanari wafikiane ridufanya 19h et demi atabo maharibi rizie madama e maharibi ngayo 20h40 yawe karifanya 19h na ruwafikiane kama wafiki ngojo tejemu kabufundi na ruwafikiane bema na rashanje ye 20h na buke maharibi nga jau haraka reandisa avayahe maharibi ila inshange jao na wala zimariswa le maharibi yode mana rashanje ya basa ridingo fanya na kao ridingo fanya wa maharibi shati ridita angalia tihunduko wakati ngekao masihuga kuu ya wana rejeze ritifanya 20h auka 20h karna wahiri fanya darasa auke maharibi nga u 20h30 ya wakarna wahi ya wezo 30 minuiti ya rifanya jemadama ya maharibi nga u 20h30 u 20h40 ya wana rifanya 19h na ruwafikiane darasa rifanye na kabula ikaye 19h wandu watu jondri hawalala bawe njikuwa tuwa hiwadunge direkti nguangalawe video botasi haukawa nambio kango ondri hawa wasiuha ngabu wenji wasiuhao nguakawa masihu wenji wa ulalao wenji ngondri hawa masihu hakuu ikawa nguaswaliwe mlaensha hana kabula haizu nga mjauri samihi ya bu maudu nga johandisa 19h oplitari 19h kari rundi herandisa ngejuri tosha atabu maharibi rizie insha Allahu ta'ala ya boba hanurazia nganzomri ya puwe ya henti nro shihitua shahe nro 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 ujue enda babi ngasina debazilo nziro hauka hasani nguanzo ya tini wasumu ni mrumshe wambwa jurda mrumshahe hasa haparoha liwa ya mtini yesumu ngarjoka uona Husaini bahe debake naka ukanyangu na Umar ibn Abdul Aziz bahe wabahe wa mjuhu wa Umar ibn Khattab ujoka urenge plasi ya endese uaminifu harimu umma Abdullah bin Saba ine grupu ya hahe kwa na humba nafasi lazima ya lisi wasumu na ye katika lilo wakati utahamzaha watukufu naronane maudu walo njizi maudu ndo waliyo ye latha risari wano ranzo wakato mwando ya he grupu mbiinu hatari wa Suliban naronane Sina Hassan riwonane Sina Hussein na Umar ibn Abdul Aziz riwonez joka ujiri Mwenyezi Mungu na rihifadhine maadui ikawa jihansi ukana wa maadui wa Uislamu ya umenyaye dini na huwa haina Islamu na huwa menya na wasijini Mwenyezi Mungu arinike mwiso mwema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim Allahumma yassir lana umurana وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا وقضي حوائجنا واستر عيوبنا وألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب يا نعم المولى ويا نعم النصير وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب وارزقنا حسن الخاتمة وارزقنا عمرا طويلا مديدا في فعل الخيرات يا ذا الجلال والإكرام وألف بين قلوبنا وقلوب أزواجنا وزوجاتنا وأولادنا وبناتنا يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين